Kwa watu wangu wa nguvu, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA, the ace for amazing. Niko na Plug TV, nakuwaje mwana? Vipi? Siku nyingi? Siku nyingi bwana, hata ni kama mara ya kwanza unatokea huku. Ushawahi kutokea huku? Ah, sija bado. Bado hujatokea. How you doing? Ah, niko fiti. Kwanza congratulations. Kwa event pale. Asante sana. Mtoto mrembo yule. Asante sana. Macho kama yako. Macho kama yangu. Sura yangu. Sura yako, kila kitu. Kila kitu. Wanasema sikulala darasani. Uliwakilisha vizuri. Yeah. Anyway, nimekutafuta tu tupige story kidogo. Kuna update ambayo tumeipata sasa hivi. Kupitia pale Instagram page ya Thee Pluto. Anasema kwamba right now, yeye na Felicity. Hawa kwa pamoja. Wameachana. Wewe unaonaje hii story? Wameachana? Thee Pluto. Ngoja. Thee Pluto na Felicity. Ebu isoma hiyo post pale Instagram. Ameandika caption fulani ndefu. Wacha tuone. Akasema kwamba right now yeye na Felicity hawako pamoja. Ndonaona hapa. Thee Pluto mwenyewe. Ndonaona hapa. Imepostiwa pale. Ebu acha nikusome hapa. Kwanza wameunfollow each other. Kwanzia hapo. Wameunfollow each other. Alafu pale... We have decided to go on our separate ways and end our 3 years relationship. Yes. Thank you for the continued support from family, friends and fans. Let us not speculate anything, not to spread lies about the situation. We will cooperate peacefully to ensure that the life of our lovely daughter is not affected. Give us more space during this hard time. Thank you. It's been barely a week since YY na Maya wachana. Ndio. Sasa hivi Pluto na nani? This is another blow. Yes. Unakumbuka Flaco alisema this time round kumekuwa na outbreak ya breakups mingi sana. By the way, huu mwaka watu wameachana. Na this is a shock to me. But kuna kitu mbia ukiangalia vizuri. Remember these are two people wamekuwa kilala kitanda kimoja kwa muda mpaka mtoto. Kuna evidence. Kuna evidence ya wamekuwa kilala kitanda kimoja. Kwa hivyo ukiangalia hivi ukiwa nimefika mahali mtu amesema wameachana na wamekuwa kilala kitanda kimoja. Kuna kitu. Kuna kitu. Mostly, this is how I normally look at relationships and marriages. Kuna four factors that normally determine success in marriage. Factor ya kwanza inakuanga, sex. Money. Ginyo mse. Money, alafu nakuja familia, alafu religion. Okay. Those four factors. Yes. Ukuja pale kwa sex, kama mtu apati, you know, tendo la ndoa vizuri, kutakuwa na shida. Na perhaps mwishowe, they will go separate ways. Unaona? Ikiwa kuna moja mwenye anadanga-danga huku na huku, kutakuwa na shida when the other partner finds out. The second one ambayo inakuanga money, another biggest contributor in breakups. Yes. Ikiwa mwanamke, mwanamke akiona kwamba unajua wanaume ndio wana provide sio? Yes, kweli. Na kuna hii msemo unasema kwamba a man's loyalty to his wife is tested when he has money. And a wife's loyalty to her husband is tested when she doesn't have money. Yes. When the man has money, hapo ndio mawazo yanakuja mengi. Nitafute huko na kule. Niko na pesa naweza fuata yule msema alikuwa ananiringia kitambo. Unaona? Nakupata vizuri sana. Ikifika kwa dada pale kama akiona hana pesa. Her loyalty to her husband is tested. Hapo ni kwa anafikiria, ah kuna yule kijana alisema nikimpatia ananipatia 20,000. Na mwanamke akiwa na pesa. Pia yule hapo kuna noma. Inategemea kama mwanamke mnaelewana. Yeah. Unaona? I love the other thing na kwanga religion. Religion. Yes. Kama mjakubaliana kukaa pamoja na kufuata dini fulani pamoja itakuwa ni shida. Itakuwa ni noma. Kumbuka Thee Pluto ni Muislamu. By the way. You see? By the way ni kweli. Kumbuka Thee Pluto ni Muislamu. Felicity I believe ni Mkristo. Sijui. Sijui kama ameconvert amekuwa Muislamu. Okay. Unaona? Hiyo pia ina contribute sana kwa breakups. Ama success in a relationship. The last one inakuanga familia. Wakati ambapo wapenzi sasa wameanza kuinvolve familia kwa mambo yao ya kindani. Ambapo mnaweza solve bila kuinvolve familia. Pia hiyo ina contribute a success in marriage or failure in marriage. Kweli. So ukianalyze hizo nne ujijazie. Wewe unafaa kuangalia ujue ni gani hapo
inaweza kuwa imesababisha hawa wawili wameachana. Wewe unaonaje? Ama iko tu hapo kwa hizo nne? Mimi nikiangalia tuseme ukiangalia sana pale, mimi naweza sema maybe religion though siko sure. Siko sure because the Pluto anakuanga Muislamu. Yes. Na nimeona wakati alienda Uganda akaenda pale kwenye mosque. Na pia natuchanganya changanya, kuna wakati nilipona GCM ameenda pale kanisani la pa Bishop Kiengei. Sasa nikashindwa ni Mkristo ama ni Muislamu ama ni Kristlamu. So siko sure. So you'll never know. Yes. The other aspect of it, kwa mitandao unajua watu wanasema hii ni kiki tu. Hii ni kiki. Yes, yeah. Kwa sababu unajua amekaa siku nyingi bila kuzungumziwa. Okay. Ingia kwenye comments uangalie pale. Hebu acha tuingie tuone. Kwa sababu as I said it's been barely a week since YY and Maya waachane. Ama tu ni msimu wa kupiga hizi vitu. Sijui, sijaelewa. Wacha nitamtafuta tumbili tuangalie kwenye issue ya clout. Yeah, or not. Tutakuwa na mtafuta tumbili. Kwa hivyo ingia pale kwenye page ya tumbili TIV uangalie kwamba ni clout or not, kwa sababu tutakuwa tunaizungumzia pale. For real. Asante sana Plug TV. Shukran. Thank you so much. Make sure guys subscribe to his channel. Yeah. Plug TV pale. Alafu pia imekuwa ni a very successful day. Leo tume tajiri fulani amezindua duka kubwa hapa Shujaa Mall. Hapa Shujaa Mall Kilimani. Watu wanatoa wapi pesa? Ni Mungu, kazi ya Mungu. Yeah. Ni God manze. Ajua siku hizi ukimuuliza mtu yote anasema ni God manze. Ni God, ni God. Yeah. Ni God manze. Yeah, naitwa Sam K. Big shout out to you Sam K. Mimi naitwa presenter Ali, napita nao since day one. Ndani ya masala yote ya burudani, hakikisha kwamba una like, comment na kushare. Cha muhimu inakuwaga ni kusubscribe kwenye channel ya presenter Ali. Behind the camera ametulia mwanangu Nguvu. Anaitwa Frank the director. I'll see you guys in the next video. 6 5 4 3 2 1